Wahenga walisema kuwa uyaone. Nasi pia tulitamani sana kukua mapema ili kujua ni nini tunachopaswa kukiona. Lakini kadri tunavyozidi kukua, ndivyo tunavyojuta na kustaajabu kwa kila tunachokikuta. Sisi sote ni binadamu, lakini kuwa na ubinadamu ni kitu adimu sana. Nisaidie baba. Nikusaidia nini? Mwacha nye debe. Naona niangalia jicho baya la nini? Siku zote njia ya mafanikio haipitiki kirahisi. Hivyo basi, uvumilivu ni kitu pekee cha kutufanya tupige hatua. Litukuzwe na limidiwe jina lako takatifu, ewe Bwana, kwa kunipa neema ya pekee tena. Nami nasimama kinyume na mpango wa yule mwovu, navunja katika jina la Yesu mipango yote na haribu, naharibu njama zote. Hora pasa kana mokura basha karapa. Asante Yesu. It's a power of faith. When you believe in God, nothing is impossible.